Nimeona mijadala mbalimbali inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bilioni 38 ambazo Simba wamezipata kwa msambazaji wao mpya wa vifaa vya michezo vya klabu ya Simba J-Root, na watu wengine wakienda mbali wanamtaniana. Na unajua bilioni 38 sio pesa nyingi. Yaani hii sio pesa nyingi kabisa ukiwekeza kwenye timu kama Simba. Ukumbuke Simba ni timu inayoshika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ni timu ambayo inatazamwa kama miongoni mwa timu bora zaidi barani Afrika, lakini pia timu bora zaidi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. So timu kama Simba ukiwekeza bilioni 2, bilioni 3 unawaonea. Hii ni timu ambayo imeshavuka huko. Yaani Simba sasa hivi ipo kwenye level ya kuwekewa mabilioni ya pesa. Kwa bilioni 38 mtu kuwekeza ndani ya miaka 5, hiyo sio pesa nyingi, ni pesa ya kawaida mno, ni pesa ndogo. Ni pesa ambayo wewe unaweza kuirudisha hata ndani ya misimu miwili tu, kwa sababu hizo pesa bilioni 38 kila mwaka unaweza wakupata hata bilioni 20 kwa mwaka mmoja. Sasa maana yake ndani ya misimu miwili unaweza kupata hata bilioni 40 tayari uko umerudisha bilioni 38 ambazo umezitumia kuziwekeza kwenye klabu ya Simba, afu misimu mitatu ikawa ni misimu ambayo unapata faida tu kutokana na kile ambacho ulikifanya. Unajua Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Manake ukiweka njia nzuri ya kwenye uwekezaji wako ni rahisi kupata pesa. Yaani kwa mfano tu mwepesi, J-Root Company Limited wakiamua kuwekeza vizuri, manake wanaweza kurudisha hiyo pesa hata ndani ya mwaka mmoja tu au miaka miwili. Na hiyo miaka miwili manake faida pia itakuwa ndani yake. Kwa sababu gani? Wakiamua kuwekeza labda kwenye yale majiji matano, kila jiji moja wakaweka hata maduka mawili. Labda Mwanza wakaweka maduka mawili, Tanga wakaweka maduka mawili, Mbeya wakaweka maduka mawili, Arusha wakaweka maduka mawili, wakaenda labda Dar es Salaam hapo wakaweka hata maduka 4, alafu wakaenda pia labda Morogoro hata duka moja, Dodoma hata maduka mawili, alafu Singida hata duka moja. Yaani kwenye kila yale majiji yote makubwa wakaweka maduka mawili, alafu kwenye mikoa ya kawaida wakaweka duka moja tu ambalo ni kubwa. Au kama wanashindwa kuweka maduka wakatafuta wale suppliers waaminifu, kwa maana kama kina Vunja Bei, kina Sunderland, wale ambao ni waaminifu zaidi, wakawapa tenda ya kusupply jezi za Simba. Sio ziwe Dar es Salaam tu, ziwe mikoani kote. Yaani kwenye mikoani huko watu wapate hizo jezi kwa wakati na kwa bei ambayo ni affordable. Kama jezi inauzwa 35, maana yake hata mtu wa mkoani apate kwa shilingi 35. Hakikisha kwamba unafanya kwa ubora unaotakiwa, maana yake wana uwezo wa kurudisha hiyo pesa hata kwa mwaka mmoja tu. Hizo bilioni 38, kwa sababu watu wanahitaji jezi za Simba au vifaa vya Simba vya michezo mikoani ni wengi kuliko Dar es Salaam. Lakini wenye urahisi wa kupata hivyo vifaa ni watu wa Dar es Salaam. Watu wa mikoani hawapati hivyo vitu. Lakini ukihakikisha kwamba watu wa mikoani wanapata hivyo vifaa vya michezo kama vile jezi, nini na kila kitu kinapatikana kule, ni rahisi kuuza. Kwa mfano kuna watu mimi ambao wakati Simba wametambulisha jezi zao za klabu bingwa, kuna watu walikuwepo Tanga Lushoto walinipigia simu, walikuwa wanataka jezi 16. Na zile jezi mwisho siku tulizipata kwa shilingi 80 mpaka zinasafirishwa zinafika Tanga Lushoto kule, ziligharimu kila jezi moja 100,000. Maana yake hao watu ungewekea duka Tanga mjini, kutoka Tanga mjini kwenda Lushoto nauli ni shilingi 7,000 tu, 14,000 kwenda na kurudi. Maana yake wangetuma tu mtu mmoja kaenda Tanga mjini kuzichukua na kurudi na anakuja kwa bei 35. Maana yake asingetumia gharama kubwa kama zile ambazo walizitumia kutuma hizo jezi Dar es Salaam. Maana yake ukiweka duka kwenye kila jiji alafu ukapeleka mzigo mwingi, ni rahisi kufanya biashara na ukarudisha pesa yako kirahisi. Maana hizo bilioni 38 haziwezi kuwa pesa nyingi. Tatizo kubwa kwa watu wengi ambao wanakuja kuwekeza kwenye hizi timu mbili za Simba na Yanga, especially kwenye eneo la usambazaji wa vifaa vya michezo, wengi wanakosea kwa kuweka zaidi hizo jezi Dar es Salaam, hawapeleki mikoani. Hata J-Root atapata hasara kama hatapeleka hizo jezi mikoani. Lakini kama atakuwa na uhakika wa kupeleka hizo jezi mikoani za zikawafikia watu wengi, nina uhakika hizo bilioni 38 sio pesa nyingi. Yaani ni pesa ambayo anaweza kuipata hata kwa mwaka mmoja au kwa mwaka mmoja na nusu au miaka miwili tu atakuwa ameshapata. Yaani kwa mfano akitoa vizuri jezi za ligi watu wakazipata kwa wakati, au huko mikoani na hapa Dar es Salaam, akaja akatoa jezi za klabu bingwa au za group stage yoyote za klabu bingwa kombe la shirikisho, akaja kuzitoa kwa wakati, zikawafikia pia watu kwa wakati wa mikoa na watu Dar es Salaam, atakuwa tayari amesharudisha pesa yake. Atakachokuja kukiangalia ni faida tu ambayo ataendelea kuipata huko mbele. Ndio maana yeye pia ametoa ofa nyingi, kwa sababu inawezekana ameshajua strategies za namna ya kuja kuwekeza kwenye klabu ya Simba na kupata pesa. Inawezekana alichungulia. Unajua mpaka mtu anaamua kununua basi, kutoa pesa za pre-season,
kujenga uwanja, ambazo hivi vitu vyote ni nje ya ile pesa ambayo anaitoa zile milioni 38. Maana huyo mtu ameshachungulia na ameshafanya research yake nzuri. So naamini kwamba kwa kile ambacho Simba kwa idadi kubwa mashabiki ambao Simba wanayo na namna ambavyo watu wamekuwa aware kununua vifaa original vya timu, kama J-Root Company ataamua kuwekeza vizuri kweli, akawa serious na biashara, ana uwezo wa kufanya vizuri sana na ana uwezo wa kupata faida kubwa sana. Inawezekana ndani ya miaka 2-3, ndani ya mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu anaweza kurudisha pesa yote, alafu misimu mingine yote ikawa ni misimu ya faida. Yaani kuna uwezekano mkubwa sana, pamoja na kwamba atanunua mabasi, atanunua nini, lakini ndani ya misimu mitatu akawa na uwezo wa kufahamu kwamba amepata pesa ambayo anawekeza hivyo vitu vyote ambavyo ameviahidi akavitekeleza. Halafu miaka 2 ikawa ni miaka yake ya kupata faida kabla ya kuelekea kabla ya kumaliza miaka yake 5. Yaani maana yake ni mtu ambaye ameshaona kwamba hivyo vitu vinawezekana, na of course hata mimi naamini kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Moja ya timu ambayo ina mashabiki wengi Tanzania ni Simba. Kwa hiyo itategemea wewe unataka kupata nini kwa mashabiki wa Simba. Kama utakuwa tayari kwa ajili ya kupata pesa ndani ya Simba, utakuwa na uwezo wa kupata pesa nyingi. So naamini kwamba ni pesa nyingi, lakini ni pesa ndogo sana kwa timu kama Simba.